ni wakati watu wamezoea hii mambo ya rahisi rahisi. Yaani kuna vile wamezoea digital. Yaani kwamba kitambo unajua utaandika barua kwa rafiki yako itachukua 3 days for ifike kwake. Lakini leo ukitaka kuandikia msichana message hapo hata hapa kanisani utaka na mwandikie na napata. Sasa hivi si baadaye. Kwa hivyo kuna vile watu wamezoea mambo ya haraka haraka. Utajipata umeingia kwa hizo haraka haraka za Illuminati. Eh, maana wewe unataka utajibu haraka. Unataka mambo ya haraka. You don't want to labor. You don't want to hii generation wa watu hawataki kulela. Hawataki kukubali yale wanafundishwa na kina ndugu yetu Danson kusave pole pole. Tunataka tuweke pesa pap, then it's not pap on it by the time tunafanya mambo yetu. Lakini Danson anasema hapana, that is not the case. Vumilia. Yeye anasema hivyo. Lakini generation hii ambayo ya watoto wetu hawataki hivyo. Wanataka mambo pap pap. Na usipokuwa careful leo hii naambia usipokuwa careful kama wewe ni kijana, utaki mambo ya haraka haraka. We don't want to labor in prayer. You don't want to labor in fasting. Kwanza fasting ndio imekuwa na shida kwa kanisa la leo. Mungu atusamehe. Yaani sahihi hours, it is just hours. Mimi nashinda nikiambia wewe it is hours. Hata tunadai muda mrefu. Ni jana usiku ulikula saa 3 za usiku na saa 9 utakula please. Mandi wache chakula. Kanisa acha chakula. So that tusonge mbele. Tuache kustagnate. Kwani hatujachoka jamani? Hatujachoka na hii maisha ya kawaida. Hatujachoka, we are not making a step, tuseme ukweli. Hatufanyi hatua, huo ndio ukweli wa mama. Hatufanyi hatua, we are not moving. Kwa sababu yetu tunapenda food. Learn to show food wewe ni mkubwa. Your lacking, my friend. Any chakula say to me, chapati is not the one I pray to on Saturday, go on Monday, as you were sick. That's the shaka. Like in my Zunia shaka, chapati, you are nothing. Hey, it's not food. But let's just give a sign. Amen. Tunafunga mwaka mpya. Mwaka mpya hivi kabisa tu kula. Imagine. Mwaka mpya watu kila kuku hivi. Tulikauka. Mzee wangu akasema, "Ay my God, hii nyama nimenunua ya nini sasa?" Naongea bwana. Hapa niko katika ofe. Food is kitu. Food is nothing, my friend. Chakula utakula, sio utakula, utakula. But labor in prayer. Mwite Mungu kwa ajili ya jamii yako. Mwite Mungu kwa ajili ya watoto. Hataki watoto waendelee kupotea. Hataki kuona watoto wetu wanaonekana the wrong places. Hatutaki. Let us labor in prayer. Oh mama, tuombe tumtafute Mungu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akamwambia imeandikwa. Imeandikwa. Utamtumikia Mungu pekee. Utamsujudu Mungu na kumtumikia yeye. But you know the word of God. Wewe unajua neno la Mungu. Ndio shetani akikuja umwambie, wewe unajua. Because kama ujui neno la Mungu utapita about the bush. Alafu basi utaweza sasa hivi. Wale hao makazi wale shida ukiita makazi wanapenda kuagi neno la Mungu. Usibali kuagi nao ama watu wa Jehovah Jehovah Witness. Wanakuja kuagi. Don't argue with them. Wacha kuagi na wao. Wacha kuingiza mambo mbaya hayafai. Maana atakuuliza maswali mengine hayana mbele wala nyuma. Kwa hivyo wewe be steady with the word of God. Wewe unajua neno, kaa kwa neno la Mungu. Kaa kwa maombi, kaa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ili shetani akirusha mshale na wewe unamrushia kwa nini? Naomba hata mimi najua. Sasa Mungu alisema, mwaka huu ni kweli nimeleta kwa roho. Mungu alisema, Mungu alisema uliisifanye. Mungu alisema uliisifanye. Na tunasimama hapa. Hatuondoki. Tunasimama. Mungu alisema uliisifanye. Mungu alisema atatushika kwa mkono wake wa kuume na atatusaidia kwa vyovyote vile. Corona ni hii lakini tutasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa magonjwa yameingia kwa nyumba lakini Mungu alisema I will expand. Hakuna nini na nini. I will expand. Hii ugonjwa itabidi iende. Itabidi jipange. Maana mimi I am going to expand. And the devil can do nothing about it. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie, sitasoma lakini nikimalizia nataka tuangalie maisha ya mtumishi wa Mungu Job. Tumesema kwamba majaribu roho mtakatifu yote. Si kama unajipeleka. Haujipeleki. Kwa hivyo Job 13:15
Sisi Ayubu, kuna tatu, kuna nina, naza ndika, kuna tano, naza ndika. Job, aka history ya Job. Job akiwa mkamilifu mbele za Bwana. Akiwa amemjua Mungu, akiwa amejua neno la Mungu. Na amesimama kwa neno la Mungu na hageuki. Amesimama hapo. Vile Mungu alisema ni hivyo. Shetani akaona, akaniuliza, akaenda kwa mkutano na Mungu. Akamwambia ni kwa sababu kuna vile umemprotect. Ndio sababu hawezi kugeuka, hawezi kubadilisha mawazo yake. Hebu ondoa that age of protection. Mungu akakubali. Kwa hivyo kuna vile Mungu anakubali sehemu ya ujaribu. Usiweze kujipata mtoto hapa ukaanza kusema, Mungu uko hao? Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu umeniacha? Hakuna, Mungu hajakuacha. Mungu yuko hapo kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa hapo kwa Job, alikuwa hapo hata Yesu akijaribiwa, alikuwa. Unajua tunaambia kwamba kama wewe ni mtoto wa kiroho, ukipata na majaribu, utaanza kusema vitu ambavyo havifai. Utaanza kusema mambo yako ambayo sio. Utaanza kujisemea, "Hai, Mungu mimi aliniacha." Unajua mimi siku hizi Mungu aliniacha ndio sababu. Hakuna, Mungu hajakuacha. Yuko hapo, hajakuacha. Kwa hivyo usijipate mtoto ukaongea vitu ambazo hazifai. So Job shetani akaomba ruhusa kwa Mungu akaweza kumjaribu Job. Na hiyo age of protection ikaondolewa. So shetani akaingia mzima mzima. Akaua watoto wake. Akachukua mali zake. Akahakikisha amebaki vile yupo. Akampa akarudi akapewa ubuti akakaa kwa majifu. Mke wake alivyoona hivyo akasema, "Hey, please. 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 Please baba nipita. Please. Please, please mwangeka. Hebu achana na huyu Mungu bwana. Please." Bwana asifiwe. Maana mtu anasema, "Ai, sasa huyu, yani mia za uma anasema, "Ai, sasa huyu mtanicho." Yani ameka kwa mtishwa ni chua ni ai. Tukana huyu Mungu bwana, achana na yeye huyu Mungu. Siku zote umemtumikia hivi vyote, hivi vyote wewe umekuwa kwa Mungu. Hivi vyote umemfanyia sisi APC. Alafu leo anakuacha unabaki hapo kwa majini. Tukana yeye. Lakini Job anasema, "Oh, is like me. Bwana Yesu asifiwe. Though he slay me, I will trust him. Hata kama amenifanya nini, I will still trust the Lord." Bwana Yesu asifiwe. That is my prayer today. Ya kwamba hata utakapopitia mambo gani, bado utasimama na Mungu. Bado utasema, "Bado nitamtumainia Bwana. Bado nitamtumainia Bwana." Kwa vyovyote vile, rusha mishale yako, sijakataa. Lakini mimi nitamtumainia Bwana. Nitalitumainia neno la Bwana. Nitasimama na neno vile Mungu ameniongelesha. Kama Mungu amekuongelesha kitu, stand there. Alikuambia utajenga nyumba, kaa hapo na muamini Mungu na utajenga hiyo nyumba. Kama Mungu alikuambia utapata mume, kaa hapo, utapata mume. Kama Mungu alikuambia utapata mtoto, kaa hapo. Usianze baba iko huku kwa wanganga sijui. Don't. Kaa hapa kwa Mungu, kaa hapa hapa. Mungu ataleta. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alikwambia atakupa kazi, atakupa. Wewe weka the joy of the Lord in your heart. Usihangaike. Weka furaha ya Bwana. Furahia katika Bwana. Msifu Bwana. Mwaka huu Mungu akatuongelesha. Tukue na sifa na maabudu. Ndio sababu kila mwezi at least ni yapi siku moja kumwabudu Bwana. Kama waombezi, tunakuja tunamsifu Bwana. Hivyo gobe yetu, tunamwabudu Bwana, tunamchezea Bwana. Because it is the joy of the Lord. The joy of the Lord is our strength. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, mambo yanapokuja, wewe weka the joy of the Lord. Weka furaha ya Bwana. Itawale moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba mwamini Bwana zipite. Weka furaha ya Bwana. Ikae ndani yako. Neno la Mungu lijae ndani yako. Lile neno Mungu amekuongelesha usitoke. Kaa kama Ayubu, simama pale. Useme kwamba Mungu alisema na alisema.
na hakuna kitu shetani utafanya. Hii biashara Mungu alisema itaendelea, hakuna kitu utafanya. Haitakufa juu ya corona. Maisha yangu sitarudi nyuma juu ya corona. Because Biblia inasema kwamba riches zetu is in glory. Si riches za hapa Kenya. Usiangalie uchumi wa Kenya. Usiangalie hata zingine, achana na hizo nyingi. Sitakuamsha wazimu bure. Achana nazo. Wewe angalia Mungu. Sikiza neno la Bwana. Take time to hear the word of God. Bwana asifiwe. Acha kuangalia news kila wakati. Mpaka you are so stressed. Sura yako inaweza kukunjana. Ukiwa stressed na mambo yako wewe hata huyajui vizuri. Unakuwa stressed. Wewe tazama Bwana. Tazama neno linasema nini bila kuchagua ramani. Neno la Mungu linasema nini juu ya this situation. What is the word saying about this corona? Biblia inasema katika Psalms 91, it will not come near your dwelling. Ama atujui. Hadi Biblia Mungu anasema, anasema haitakuja malangoni petu. Ndio vyote vile. Corona haitakuja malangoni petu. Kwa hivyo jipe amani, jipe furaha. Now umtumikie Bwana, now muombe, take time in prayer, take time in the word. Tuache kukaa kwa kama, tuache kukaa maisha ya kawaida, tuondokee hali za kawaida na tuanze kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naomba tusimame. Yesu, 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 Yesu
hapo ulipoanza ama siku nyingine, lakini mishale imerushwa kwa maisha yako. Nenda mbele za Bwana ukalitie jina la Bwana, ukamwite Yesu, ukamwambie Bwana Yesu, ukamwite Yesu mahali hapa. Kuna mishale imerushwa kwa maisha yako, kuna magonjwa yameingia katika nyumba yako, mwite Bwana Yesu kwa siku ya leo. Faith and an essence of prayer. Thank you.
wewe. Amen. Chimba chimba. Kazi ya